Hujambo mwanafunzi, natumai ubuheri wa afya. Katika mtaala wa shule ya upili kidato cha kwanza somo la Kiswahili, kile ambacho kinatangulizwa katika kidato hicho huwa ni maana ya lugha bila shaka. Kwa sababu, unapoanza kusoma lugha katika shule ya upili, huenda mambo yakawa tofauti kidogo tu na yale ambayo pengine ulikuwa umefunzwa katika shule ya msingi. Manake, hapa katika shule ya msingi tunajaribu kuchimba dhana kwa undani kidogo zaidi na namna ambavyo hali hii inafanyika katika shule zile za msingi. Kipengele cha kwanza ambacho kinashughulikiwa katika kidato cha kwanza bila shaka huwa ni dhana lugha ni nini. Na katika pengine kipindi hiki au pengine katika muda huu mfupi ambao ninao, ningependa kukudokezea machache kuhusu lugha. Alafu katika utangulizi huo pengine baadaye tutakuza mada hii na tupate kuangazia vile vipengele vingine vya kisarufi ambavyo vinashughulikiwa katika shule ya upili kwa kijumla. Kwanza nataka kuangazia dhana ya lugha. Ni dhana ambayo bila shaka wataalamu wengi zaidi wamepata kutoa kauli mbalimbali au kutoa maana mbalimbali. Ukiangalia katika kamusi za Kiswahili, ukiangalia katika vitabu mbalimbali vya wanafunzi vya kusoma, kila mtu amejitokeza na pengine maelezo yake kivyake, ambayo bila shaka ukileta yote pamoja unapata kwamba bado ile dhana itakuwa tu ni moja tu. Sasa lugha ni nini? Kwangu mimi huwa nafafanua lugha kama mfumo wa sauti nasibu ambazo bila shaka hutumika na binadamu katika mawasiliano. Ukinapozungumzia mfumo wa sauti ni sawa na ule mpangilio. Mfumo ni mpangilio, kwamba lugha huundwa kwa mpangilio fulani wa sauti. Na mpangilio huu si wa sauti tu pekee, bali ni sauti nasibu. Na sauti hizi, tunaposema kwamba ni sauti nasibu, ni zile sauti ambazo bila shaka hazina uhusiano wa moja kwa moja na kile kinachorejelewa. Alafu, nasema kwamba hutumika na binadamu. Lugha ni mojawapo ya vyombo ambavyo havitumiki na wanyama, havitumiki na kiumbe chochote kile, bali hujulikana kwamba inatumika na binadamu tu peke yake. Na dhima kuu ya lugha katika maisha ya binadamu ni kwamba ni chombo cha mawasiliano. Binadamu anatumia lugha katika kuwasiliana katika siku zake za leo na kesho. Sasa ni muhimu sana kuangazia vipengele hivi, kwa sababu unapoeleza maana ya lugha, kuna baadhi ya watu ambao huenda wakaihusisha na viumbe vingine. Viumbe kama vile ng'ombe, viumbe kama vile wale wanyama wengine ambao tunawajua, bila shaka wanawasiliana lakini hawatumii lugha. Wanatumia pengine zile ishara mbalimbali. Wanatumia pengine milio mbalimbali katika mawasiliano. Sasa kwa kifupi tutasema kwamba lugha ni mfumo wa sauti au mpangilio wa sauti ambao hutumiwa na binadamu katika mawasiliano. Tunapoendelea katika pengine kuangazia lugha, tunapata kwamba lugha ina vijenzi mbalimbali. Na vijenzi hivi vinaitwa vipashio vya lugha. Na lugha ya Kiswahili bila shaka ina vipashio vinne. Na vipashio hivi ni kama kipashio cha kwanza ni sauti, kipashio cha pili ni silabi, kipashio cha tatu neno, na hatimaye kipashio cha nne tunaweza tukasema kwamba ni ile sentensi. Sasa pasipokuwa na kipashio chochote kati ya hivyo vinne ambavyo nimetaja, bila shaka hatuwezi tukawa na lugha. Kutakuwa na ile hali ya utata, ile hali ambayo haitakuwa imekamilika kwa njia moja kwa moja. Sasa tunapata kwamba vile vipashio ni vinne tu. Kipashio cha kwanza bila shaka nimesema ni sauti, kipashio cha pili nikasema ni silabi, kipashio cha tatu nikasema ni neno, alafu kipashio cha juu zaidi ambacho ndicho changamano zaidi ni sentensi. Katika vile vipashio vya lugha ambavyo nimevitaja hapa, utagundua kwamba maana yake halisi, utasema kwamba vipashio vya lugha ni sawa na vile vipengele mbalimbali ambavyo hushirikiana au kufanya kazi kwa pamoja ili kuunda lugha ama ili kuzalisha lugha. Sasa unagundua kwamba namna ambavyo nimetaja hapo awali ni kwamba vipashio hivi vyote lazima vifanye kazi kwa pamoja bila shaka. Sauti pekee haiwezi kujitosheleza. Neno pekee haliwezi kujitosheleza, silabi haiwezi kujitosheleza,
Na bila shaka sentensi ili izaliwe lazima pawe na hivi vipashio vingine ambavyo nimetaja vitatu vya awali: sauti, silabi na neno bila shaka. Sasa vipengele hivi ni vipengele ambavyo bila shaka vina tahiniwa sana katika mitihani, sana sana kwenye viwango vya chini. Hata katika vile viwango vya juu kuna mara moja au mbili huenda vijenzi hivi vikaulizwa. Sasa kumbuka kwamba kuna hivi vijenzi vine ambavyo tunaviita pia vipashio vya lugha. Vipashio vya lugha pia kuna baadhi ya vitabu changamano ambavyo vinaviita viambajengo vya lugha. Kwamba ni vile vijenzi, vile vifaa au vile viungo vidogo vidogo ambavyo vinasaidia katika kujenga lugha yote ile. Sasa pengine katika siku za baadaye kidogo nitaangazia kipashio baada ya kipashio. Pengine nitaanza na kipashio cha sauti, alafu niende pengine niangalie kipashio cha silabi, niangalie kipashio cha neno, alafu niangalie pengine kile kipashio cha kile kipashio bila shaka cha sentensi ambacho ndicho kikuu zaidi katika mpangilio huu. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao huwa wanauliza, je, ni lazima upange vipashio hivi kuanzia kwa kile kidogo zaidi hadi kile cha juu zaidi? La, itategemea na swali utakuwa umeulizwa. Ukiulizwa kuanzia kwa kikubwa zaidi bila shaka unajua kikubwa zaidi ni sentensi, ukirudi chini hadi kwa sauti.